Bwana, hii ni New Escalade 2021. Na of course, mimi naitwa Snash. Na leo nataka nikuambie kuhusiana na New Escalade 2021. Naomba ni kuinform tu kidogo kuhusiana kampuni ambayo inatengeneza magari ya Escalade. Kampuni ya General Motors ndo ambayo inahusika kutengeneza magari ya Escalade. Hii kampuni ilifunguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1908. Na founder wa hii kampuni ni jamaa anaitwa William Durant. Na makao yake makuu yapo huko Detroit, Michigan, USA. Na ni kampuni ambayo inahudumia dunia nzima. Sasa wametoa Escalade mpya ya ambayo ni Escalade 2021. Na of course zipo nyingine, hii ni ya 2021. Sasa nataka nikuambie tu kidogo kuhusiana na vitu ambavyo mimi nimeviona na nimependezewa kuhusiana na Escalade mpya. Naomba nipeleke kwanza special thanks kwa Supercar Blonde kwa sababu yeye tayari amefanyia review na ameni-inspire kinoma noma mimi kukuambia kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa vitu ambavyo nimevipenda kuhusiana na hii gari, cha kwanza kabisa kwenye dashboard yake umekuwekea display ambayo ni OLED, ina inchi 38 ambayo ni curved display. Umeona, ni display ambayo nzuri sana. Ukiangalia ni kama vile kuna display mbili, kuna kubwa alafu kuna ndogo. Supercar Blonde yeye akaona kwamba ni bora ile ndogo ingeondolewa, ingebakia ile kubwa peke yake. Lakini kwa mimi nilivyoangalia nikaona ni sawa vile ambavyo amefanya, kwa sababu kama ile ndogo ingeondolewa bado ingekuwa ukiendesha kwa sababu steering pale inakuziba. Sasa wametengeneza ile ndogo ili kwenye ile space ambayo ipo kwenye usukani uweze kuangalia ile ndogo, na hii nyingine huko pembeni unaweza kucontrol vitu vingine. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni speaker bwana. Wamekuwekea speaker katika kwenye siti zako, kikaa ile sehemu ambako unaegemea, unaweka kichwa chako, kuna speaker. Kwa hiyo kama ikiwa una play music, unasikia mziki karibu yako vizuri kabisa. Umeona jinsi gani ambavyo ni technology ya kipekee yake. Na kitu kingine bwana ambacho nimekipenda ni port. Wamekuwekea port ya SD card, ni kitu ambacho Escalade ya 2021 kuna sehemu ambapo unachomeka memory card yako ile kubwa, ama kama una adapter na memory card yako unachomeka unasikiliza ngoma zako. Kitu kingine ambacho mimi kimenivutia sana bana ni system ya chaji. Wamekuwekea USB type A, lakini pia wamekuwekea USB type C. Na kitu kingine wamekuwekea ni wireless charge. Kuna sehemu ambayo unachaji kama simu yako unatumia wireless charge, kuna sehemu ya kuchaji kwa wireless. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba sehemu ambazo za kuchajia unachaji kwenye kila seat. Hii ni gari ambayo ina seat inaingia watu saba. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa amekaa katika sehemu yake atakutana na sehemu yake ya kuchajia simu yake. Chengine ambacho kimefanyika kimekuwa interested kwangu ni screen. Of course seat za nyuma zina screen kwamba unaweza kuangalia movie. Screen sio kitu cha kushangaa sana kwa sababu gari nyingi zina screen. Sasa uzuri wa hii screen, kama mimi nitakuwa naangalia movie na nataka kushare hiyo clip na wewe, naweza nikaisend tu ikaja kwenye screen yako na wewe ukaangalia ile movie. Na kitu ambacho kingine nimekipenda kwenye siti ya nyuma, kuna sehemu ambayo wamekuwekea port ya HDMI na sehemu ya socket pia. Kwa hiyo kama una PlayStation yako unaweza ukachomeka pale na ukacheza vizuri tu kwa sababu port ya HDMI iko pale. Na kitu kingine ni kitu ambacho mimi mwenyewe baada ya kukiona nikaona hawa jamaa wanafikiria sana. Ukiwa unaendesha gari, kwenye steering pale kuna button ambayo imechorwa kama sikio, ni button ya conversation. Ile gari ni ndefu sana. Kwa hiyo kama dereva akiwa anaongea, mtu wa nyuma sio rahisi kumsikia. Kwa hiyo kinachofanyika ukipress ile button ukiongea, wanakusikia kwa kupitia speaker ambazo ziko kule nyuma. E bana, hiki ni kitu kizuri sana. That's the point. Oh. If I'm just talking like this, I'm talking at a normal level, you can't really hear me very well. Now, listen to this. I'm going to press this button. This turns on conversation enhancement. So now my voice is being integrated into the speakers so that you can hear me in the back seat. Kingine ambacho kitakufurahisha kuhusiana na Escalade 2021 ni sensor. Tumeshazoea magari kama Crown yamewekewa sensor kama ukiwa unarudi sana nyuma ama ukiwa umekaribia kitu, ina sense kwa kupiga kelele. Sasa Escalade wakaona sio lazima kupiga kelele. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ina sensor, lakini ukiwa umekaribia kugonga kitu, siti yako, siti ya dereva ina vibrate, yani inakuwa inatikisika. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona una feel kwamba kuna kitu ambacho kimetokea hapa. Unajua kwenye sensor ile beeping alarm wengine tulikuwa tunazichukulia poa, ni mpaka uwe dereva sana ndo kuweza kuelewa kwamba hapa kuna kitu nimekikaribia.
Kingine ambacho cha kufurahisha bana, umekwekea friji ambayo ni freezer pia. Kwa dereva pembeni hapa katikati, sehemu ambayo tumezoea kuweka mikono ukiwa unaendesha na mkono mmoja, ile sehemu bana pale kuna kifreezer ambacho umewekewa, kwa hiyo kwa ajili ya kuweka vinywaji vipate baridi. Bana, hivi ni vitu ambavyo mimi kwangu vimenifurahisha sana kuhusiana na Escalade mpya ya 2021. Lakini kuna kitu ambacho kwangu mimi nimeona ni kitu ambacho sio kizuri sana ama hakijafanywa sana, labda huenda si kwa sababu sijaiona hii gari kwa karibu, sijapata time ya kuitumia. Mimi nimeona kwa Supercar Blonde, na kwa sababu yeye pia ni kitu ambacho amekiona kinasumbua. Buti yake ya nyuma, jinsi ambavyo unaifungua, unaifungua kwa sense ile ambayo unapitisha mguu kwa chini alafu inafunguka, lakini inaonekana ni kwamba ni system ambayo kidogo inasumbua, kwamba sometimes unaweza kupitisha mguu zaidi hata mara 5 na bado buti isifunguke. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kama iko hivyo na inasumbua hivyo, inabidi jamaa kwenye model nyingine wakifanyie kazi. Ni kuinform tu ya kwamba Escalade 2021 zipo za aina 5. Ipo ambayo ni luxury, ipo ambayo ni premium luxury, ipo ambayo ni sport, premium luxury platinum. Sasa kila moja ina bei yake na zinatofautiana katika vitu vidogo vidogo. Utakuta nyingine labda haina roof yake juu haifunguki, nyingine utakuta haina leather. Kwa hiyo unatakiwa kuinvest time kuangalia kwamba luxury ina nini, ile ambayo ni sport ina nini. Lakini kwa luxury ambayo ndio ya bei chini kabisa, inauzwa dola za Kimarekani 77,490. Hii ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 180. Na hii ambayo amefanyia review Supercar Blonde, hii ni sport platinum ambayo yenyewe inauzwa dola $101,220. Hii ni sawa na shilingi milioni 235 za Kitanzania. Of course sio hela nyingi sana, kama watu wanaweza kununua range ya milioni 200. Kwa hiyo of course luxury unaweza kununua, kama unaweza kununua range ya milioni 200, luxury unaweza kununua. Hata hii ambayo ni sport platinum pia unaweza kuinunua. Sio hela nyingi sana, milioni 235. Bana, mimi naitwa Snash, endelea kukaa na mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok. Kote huko natumia Snash TZ.